ya ngoma yangu inaitwa Muage Mama Yako au Sezera Nyoko Wawe kwa Kiha au Sobana, ambao ni ngoma nimemshirikisha Rayvanny, ni ya mapiano, lakini pia na ngoma ya mdogo wangu hapa ambaye ni Snopa Big Sam Daddy, msanii wangu, yes, inaitwa Kanyaga Twende. So soon tunaachia project nyingi zinakuja ambazo sitojali kwa sasa hivi, sitojali ni star gani ameachia ngoma, sitojali au Sobana, kama ameachia na mimi naachia hapo hapo. Na pia kuhusiana na album yako inatoka lini? Album inatoka lini? Album kwanza tunazungumzia EP. EP nimesema story EP mpaka nihakikishe nimefikisha subscribers 100,000 kwenye YouTube channel yangu, ndio nitatoa. Hiyo itamaanisha kwamba tayari nina wateja wa kuwauzia EP. Lakini pia nani jamani? Tutamaliza nao. Yes. Uliongea kuhusiana na Rose Royce, uliongea kuhusiana na Escalade, watu walijua utani. Monda ameposti kuhusiana na Bentry, wakaja kuongelea helicopter. Hebu tuongelee kuhusiana na hilo kidogo. Vitu vyote hivyo ambavyo tumevizungumza vyote vinakuja. Diamond anajenga nyumba baharini, au sio bana? Ambapo katika bahari hiyo ni lazima kuwe na parking ya boti, kuwe na parking ya helicopter. Kwa atakuwa anaamua akitaka kwenda Zanzibar, analuka na helicopter au anawasha boti wanaondoka. Diamond anafanya kila kitu kwa sababu he have money, ana hela, au sio bana? Na ndio maana kila wachukua na kisema amefanya. Tunamshukuru kwa hili kwa sababu sisi wenyewe tunomshabikia, anatutoa ile muhaho, au sio bana, kusema kama aleti, analeta. That is yes. Balevo. Na ndoa ya Rayvanny na Paula, wewe ndio mtu wa kwanza kuposti, na Rayvanny naye pia amesema kwamba anaoa. Rayvanny ameonesha nia kwamba anataka kumuoa. So unajua kwa uhusiano na mambo ya mahusiano huwezi kuwa na maamuzi ya moja kwa moja. Yeye ambaye anaoa au anayeolewa ndo anajua, au sio bana? Lakini mimi nimemshauri Rayvanny asioe kwa uharaka kiasi hicho, au sio bana? Amwangalie Paula, tabia zake na kila kitu. Je, bado yuko tayari kwa ajili ya kuolewa? Usioe kwa ajili ya kumkomesha labda ex wako au la, kwa sababu mwisho wa siku kitakachokuja kutokea ni kwamba ukionekana kuna muhaho huko kwa Paula utashinda sehemu pa kushika. That is it. Ndio maana nimemwambia kama anataka kumuoa Paula atulia, muangalie, je mahusiano ya kawaida wako sawa, je yuko tayari kwa ndoa Paula mwenyewe. Ndio maana nimemshauri Levan. Ni mtata. Kasema anataka ndoa Paula. Wote ni watata. Wale inaonekana hakuna namna, wanaoana. Sasa utafanyaje? Wewe ndio umepitisha ile. Waoane. Mbona mimi ndo nilishauri wa kwanza wakati wa kesi ya Rayvanny, nilimwambia Kajala amwachie tu Paula aolewe. Okay, Baba Levo, kuna maneno ambayo umekuwa unayatumia sana kwenye Instagram yako, kama lugha fulani, kama kikabila hivi. Yes. Na pia katika posti ambayo uliposti kusana ngoma ile ya mwambie mama yako sio nini, ni design kama ulikuwa unajaribu kuwakanya watu fulani. Hem, tuambie ni nini ambacho kinaendelea hapo? Kuna msemo mpya ambao unaitwa mzagamuo, kuzagamuana. Kuzagamua ni kama kupiga hivi. Au sio bwana? Kwa hiyo ukiwa na dem nikikwambia bwana umezagamua, unakuwa ndio maana mzagamuo, kuzagamuana, that is. So ni vitu ambavyo unaleta kwenye jamii, maneno mapya kufanya jamii furahi. Lakini all in all, mimi niseme wazi, yale ambayo nilikuwa nayasema nadhani mnayaona, au sio bana? Niliwaambieni kwamba Diamond Platinum kile anachokifanya yeye anafanya real. Angalia amekaa kwenye trendi zaidi ya wiki 2. Ndio ameondoka baada ya wiki 2. Mtu anamzidi viewers lakini kwenye trendi akai. Okay, Balevo, sasa hii ni birthday ya Romy Jones na huko ndani kuna vingilio vikubwa, lakini pamoja na vingilio hivyo watu wamejaa kinoma yani. Hii inaashiria kwamba ni kwa sababu anatoka timu kubwa ya Wasafi ama jina lake tu mwenyewe ndo linambeba. Hiyo anabebwa na Wasafi. Tusidanganyane, sisi wote tunabebwa na Wasafi. Romy Jones ni DJ mkubwa sana na uwezo mkubwa, lakini kupitia flag ya Wasafi inambeba pia kumpa nguvu, au sio bana? Kwa sababu yeye mwenyewe ana uwezo binafsi, lakini unapopata sehemu ya kuegemea egemea, au sio bana? Wasafi ni brandi kubwa. Sisi wote tunaanza kupata mahela this time. Ukiangalia matibiti wetu tulikuwa weusi, sasa hivi tunang'aa kwa sababu ya Wasafi. That enough. Hata mdogo wangu nimemwambia Snopa, utang'aa sasa hivi kwa sababu uko karibu na Wasafi. That enough. Yes. Unajua kwamba wasanii wengi wakubwa mmetoa mapiano style, lakini moja kati ya posti ambayo imeshangaza watu wengi sana ni posti ya Harmonize juzi akisema kwamba yeye ndio teacher wa Harmonize wa mapiano Tanzania. Kwanza mimi nashangaaga kitu kimoja. Maswali kuhusiana na Harmonize, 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 Harmonize. Waje nini? Hausoban. Angalia vitu vingine. Unazungumzia mambo ya urazi ya mwanadamu. Mnataka kumuonesha kwamba yeye amejaribu kupambana na Diamond Platinum vimeshindikana. Alitangaza anaanza tour Agosti mpaka mwezi gani? Agosti mpaka Septemba. Ndio Hausoban, ndio Agosti yuko hapo, si yuko hapo. Ataweza tour za uongo, vitu vya uongo tu. Hey. Anatangazaga vitu ambavyo hajawahi kuvifanya ili mali naye aonekane kwamba yumo. Ametangaza tour. Diamond amelipwa hela ya tour zaidi ya bilioni mbele yangu. Hauso bana. Anaenda kufanya show zaidi ya 10 Marekani, Europe, tunasema Europe nzima anazunguka. Unaona, utaona Diamond ametangaza tour yake kama hataondoka. Lakini mtu anasema hata mimi kumbe naweza nikatangaza kama Baba Levo tour. Hauso bana, Septemba mpaka Januari. Alafu Septemba inaisha niko hapa. Hauso bana, na Januari inanikatikia niko hapa. Yule ni wa hapa. Sema wa hapa, wa hapa. Kauli ya Dr. Kumbuko Meyona. Kauli ya Dr. Kumbuko Meyona kuhusiana na chawa ni mke mdogo wa bosi. Pengine una lipi la kumwambia? Hiyo kwa hiyo so is not big deal. Kila mtu anaweza kuzungumza chochote. Hakuna mtu anayefurahia kumuona Baba Levo kwa karibu na Diamond. Hakuna. Hauso bana, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye ni fursa. Sasa mtu akikona kwa karibu na Diamond anashambulia, wanafanyaje? Mimi nishazoea, washasema maneno mengi kuhusiana na mimi. Nimezoea ili mradi napokea mshahara mkubwa, napata endorsement, napata mahela, watoto wanakula, wanashiba, nasaidia wasanii wangu wakina Snopa hawa wanaenda. That enough. Hauso bana, mtu aongee chochote. Hauso bana, yule Kumbuka ni mtata tu, lakini ukimpiga kibao vizuri Kumbuka hashoneki. Hauso bana, yuko ndani huko. Ngozi yake imeshaasilika, ukimpiga kofi yake chanika hashoneki, inabidi auguze donda. Na pia unazungumzia kuhusiana na Mwijaku kucheza nyimbo ya Diamond ya hiyo. Mwijaku nilichogundua hii kumsema Diamond ni kutafuta namna tu ya mwenyewe kujikwamua kimaisha. Kwa sababu kwanza nimegundua hata gari ambayo ile crown hana kadi. Mwambieni Mwijaku aoneshe kadi ya crown. Hauso bana, mimi nakunya noa. Nitakunya noa nzima kama Mwijaku akionesha kadi ya crown. Hana kadi, amekopa Kinondoni. Hauso bana, analipa kidogo, akamwambia bana tunakunyang'anya, akasema tuipeleke benki sijui. Hauso bana, hana kadi. Sasa ni maisha yake ni magumu. Kwa hiyo mwache amseme Diamond kidogo apate watu wa msupport na yeye aonekane, apate endorsement ambazo mimi nazikataa, naziacha. Naona hao ni matapeli, nilikuwa nafanya nao kazi ni matapeli, nataka kutapeli wa Tanzania. Yeye ndo anakuchukua na kufanya nao kazi. Waendeleze utapeli. Ndio anachokifanya Mwijaku. Anachukua makombo. Unachukua balozi zako. Acha achukue. Mimi na balozi nyingi, nalipo mahela mengi kwenye balozi. So I don't care, kila mtu ni riski yake. Kama anapata apate. So it's not. Nashukuru sana.